Hata kali anajua Roni ni mkali, yeah. Wakadinali wanajidai maordinari, wamesikia Roni hatari kwa sayari ya mistari. Nani anaifanya? Kuja kulink up na wadau hapa. Na tunasema jua watu. Sikule peke yako ama ni aje? Kule peke yako. Eh, ni Kenya bro. Hii mali utaacha hapa. Share ile kidogo unapata. Kama ni aje? Si lazima siwa vitamini ndio watu wana share peke yake, hata si tunaweza ama ni aje? Vijana na kajamba utumie kiatu nini. Unaweza pia msiapo msaidie. Sijaze shura kumori pia. Manzia kwa pia ni kiatu. Manze ni Roni Lito lapa once again nikiwa na Warrior Mjanja. Kitu to the baddest kutoka kwetu ni isi. Changalia igame vile tunaileta district ndani ya hizi street. Mneza kapilu yu teacher, siyo preacher. Hata picha mkipigaza kutisha. Itabaki nini ndio mnabofia juu ya hizi idea. Hebu sikia kitu tunaileta. Tuna ring kuliko gun sound. Ndiyo tunagiuza jingles a town. Kitu tunataka ni hizi crown kutoka kwa oma clown. Sisi atuletagi clout hapa ni kitu real ndani intention. Tunabaki na mission ya kubaki na decision ya kumake. Siyo lazima tuikimbilie ndani na poli. Politics, juu ya politics zimekwanya vijana kudai. Hata kicheki ama master bado wako fiti. Really mini boy ni rich na vitu zote na nana illegal. Tunaweza kabaki tu ni level tuengao mapengo na kupatia maneno na tenda kabla sijaenda. Si lazima ukue tuko na kitambi nupeane ama ni aje. Na si kutoa ni roho, angalia kitu tunafanya saa hizi si uongo, na hapa hizi ni game hazihitaji hongo. Hapa kalia hii ni maneno na kupaka onyo, ingawa ni warning, maombi sioni, hamwezi toboa. Mimi nafanya hii yangu viril na bado msikize mambo ni skill, na motivate wa teach vile Roni yako na motivation ya kuleta tension kwa studio zote, rotation ikijaza fever kwenye hizi street. Bado nani anaangalia kichaa ndani mtaani? Mimi hakuna shika kalamu, fanya kitu na idea akili. Bado ukitaka sikiza mziki, siniletee ordinary. Hata wakadinali hapa mtoshi, kitu nafanya hapa ni mboga kwenye nakula nyama. Mi bora asmi bado siwezi kachoka kupita na hii pass, na mkisikia ni kipass mnani disgust juu ya vile na disgust na hii diss track. Bado nina mention heavy rotation, mapengo na lengo na levo na kuweka. Ndiyo angapi wana wini trophy, nikitoka nayo na ndiyo hawa likuwa kwa nadhani wameion. Motive tuonyeshe sisi ndiyo madon kwa hii game. Niko na little na sita choka kusema. Unamwambia message gani? Nikisema jo message yoyote tu kwa motive. Ile mimi ninaweza kasema jo mtu wangu, salute you. Salute you, yani nakutambua bda. We vitu umefanya kuinua sana Islando. Mtu yoyote, yani ya uno ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa dini na ukabila. Sasawa jo, motive hata wakisema Roni bado hizi sura zinatisha. Waambia ni hizi picha waliitisha. Na hapa kwetu tunakuja kuna kubisha. Wakata kufungua ni rufu ama ni pufu. Mapengo ndizo zinahema hapa. Na lazima watatusikia kama pionia kwa speaker bigi wakizisikia. Hapa wataofia. Hizi ni vitu wezi kafikia vidole kaza. Motive akiwafanyezi vitu na beat ni mrini. Na skill bado ni talent bro. Sawa jo bro. Fikie motive. Fikie nani? Fikie motive. Hapo sawa. Oza, oza. Pigeni mori hapo. Support, support manze. Little. Roni Little. Napatikana kwa page ya motive. Na ukingia kwa YouTube bado ukingia utapatana na Roni Little. Na hivi ndivyo tunazifanya. Hata wakisema ni illegal, inabidi naifanya legal. Na ndivyo ilivyo. Hapo sawa. Oza, oza. Well,